Karibu katika chaneli yangu, naitwa Happiness Kapinga. Kama mfanyakazi wa ndani nikiwa Arabuni, niko hapa kuzungumzia masuala ya wadada wa kazi, changamoto zao, mafanikio, stori za kusikitisha, za kufurahisha, pamoja na fursa zilizopo Arabuni. Karibu sana, ungana nami. Sasa basi, nataka kuongea na wale kina dada wa kazi ambao wanatarajia kuingia kwenye hii fani. Uko tayari unaandaa safari. Hakikisha umemuuliza ajenti wako maswali ya msingi. Hiyo kazi kuna mkataba? Hiyo kazi mshahara ni ngapi? Hiyo kazi ina mapumziko? Sawa? Hivyo ni vitu vya msingi sana unatakiwa umuulize ajenti wako kabla hujatua hapa. Na ukiona anaanza kukuficha, haelezi vitu kwa mapana, jifikirie mara 10. Na usimnganganie huyo agent. Usiendelee na huyo agent. Muweke pembeni, tafuta mwingine, ingia kwenye mitandao. Kuna watu wengi wanaongelea haya mambo. Kuna mashagala huko, kuna maagenti huko, kuna watu wengi wanaongea. Kwa hiyo basi, tafuta mtu mwingine, muulize hali halisi. Kuto kujua vitu, kumetufanya wengine tukatumbikia kwenye mashimo mpaka ilifika wakati hatujui tunatoka vipi. Na ilipofika wakati kwamba tunataka kutoka, ilileta shida kwa mabosi zetu. Mwarabu akishatoa pesa yake, umeingia kwenye nyumba, na ukakutana vitu ambavyo hukuviuliza, utaanza kujuta hapo. Sio maajenti wote watakusaidia. Mwingine ukimueleza atakwambia vumilia. Tayari umeshafika hapo na yeye ameshachukua pesa. Hawezi kufanya chochote. Wewe ndiye utakayeumia. Tuna shida sawa. Lakini shida zetu zisitupeleke mbio. Yaani utajikuta unatoka kwenye shida, unaingia kwenye shida. Yaani mtu ukitoka huko ukitua hapa ukikutana na shida utasema bora nisingefika, ningebaki kule kwenye umaskini wangu. Itakutesa sana. Mimi nilivochoka na karibia mwaka, nikamwambia mimi nikimaliza mwaka niende zangu nikapumzika, akasema hapana, nimekubaliana na agent wako miaka miwili. Nikamwambia sasa mimi nimeshachoka nitafanyaje? Akasema mkataba ni mwaka miwili, kwa hiyo haiwezekani. Akaniuliza kwanza wewe ulikujaje huku? Nikamwambia mimi nimekuja kwa kupitia agent. Akasema kwani hujui taratibu? Umeona? Nilishikwa pabaya. Akaniambia kwamba mimi yeye boss kwamba hawezi kumleta mfanyakazi huku mpaka aende Wizara ya Kazi, ubalozi aulize taratibu za kumleta mfanyakazi. Lakini sisi umesikia kazi mshahara shingapi? 500. Laki tano miezi mitano shingapi? Milioni 2.5. Niko wapi mimi? Mama, ndogo wangu, dadangu, pesa ipo. Lakini ukitumbukia bila kupata taarifa muhimu, utalaumu kila mtu. Kama umesikia watu wanapata matatizo nini, jifunze kupitia wao, jifunze kupitia kwetu. Uliza. Usiingie tu kichwa. Miaka miwili sio mingi na si kidogo. Ni mingi ukikutana na changamoto. Ni midogo ukikutana na nyumba watu wastaarabu, wanajua kilichoandikwa kwenye mkataba ndicho unachotakiwa kukifanya. Mwingine kilichoandikwa kwenye mkataba tofauti na atakacho kufanyisha. Kuna story na si uongo. Kuna baadhi ya maajenti anampa mfanyakazi mkataba kabisa, umeandikwa labda mshahara 120 riali. Akifika hapa anapewa 100 na bosi. Akimuuliza bosi mbona anapewa 100? Akasema mimi atamwambia mimi na agent wako tumekubaliana 100 au 70 au 80. Unaona watu walivyo? Kwa hiyo kuwa makini na nakuomba, omba Mungu akupe ujasiri. Omba Mungu akupe ujasiri. Jamani, tujitahidi kuondoa uoga. Uoga umetusababishia matatizo makubwa sana na utaendelea kututesa sana uoga. Mtu tayari umeshaona umeandikiwa 120 au 100 au 90. Unafika hapo unaambiwa 80, unaenda nayo hivyo hivyo. Tayari umeshaogopa manake. Na kuomba, kilichoandikwa kwenye mkataba, kama hujui kusoma, tafuta mtu. Jamani, mtumie picha. Mkataba umeandikwa 1, 2, 3. Hai, umepokea, laba umepewa mara ya kwanza riali 80 na wameandika 90. Ambe mbona hivi? Pigia simu agent. Agent aongee na bosi wako. Ukipata matatizo, laba umeingia kwenye nyumba chakula cha shida, umewekwa kwenye store, hapo, pigia simu agent. Agent aongee na bosi. Na ukiona agent anashindwa kukusaidia, hapo mwanzoni ujue ndugu yangu hapo uko peke yako. Huo msalaba utaubeba peke yako. Mungu ndiye atakaye kusaidia. Kuna muda hata msaada wa agent haupo. Inatakiwa wewe mwenyewe uwe na msimamo. Simamia kile ambacho kimeandikwa
na kuomba, shida zipo. Lakini ukiendekeza shida, na ndugu zetu unajua kwamba sisi tumepungukiwa maarifa, tuna shida. Waoga. Wanatupeleka wanavyotaka. Na vile atuulize anasema unaona? Unaona kama nilivyowaulizwa mimi wewe umekujaje huku? Maana yake mimi sikutafuta taarifa, ni ujinga wangu mimi, nimekuja bila kuuliza. Nimetua tu hapa nilivyoambiwa mshahara 500, nimetua tu hapa. Bila kufikiria, bila kutafuta taarifa. Na waombeni sana sana sana. Kaa chini, tafakari. Kwamba agent unayemtumia, amekupa ukweli? Maagenti wanafanya vitu vibaya. Agenti hawezi kueleza vitu ambavyo nakueleza mimi. Sasa mimi ndo nayefanya kazi. Mwingine pia amefanya kazi lakini hawezi kueleza. Atakuficha. Kwa sababu mwingine akikueleza anajua labda utakataa kazi, atakosa pesa. Lakini agenti ukiwa mkweli, mamangu, kakaangu, babangu, ukinitafutia mimi kazi umekuwa mkweli, na shida tuko na wewe sambamba. Mimi kuna mtu ana shida ya kazi, lazima nitamtafuta, nitakutafuta, nitakwambia kuna mdogo wangu, kuna jamaa yangu anahitaji anahitaji kazi. Huwezi kukosa kazi. Lakini hii uongo uongo hii mpaka lini? Mimi nakwambia ipo siku watu watajua. Kama unatumia uongo kuleta wafanyakazi, siku dunia itajua na utakosa kazi. Kwa sababu watu watajua, uliletwa na agent gani? Agent fulani. Mimi yule tena simtumii kumleta ndugu yangu. Umeona tayari umeshajipa dosari wewe. Kwa hiyo dada wa kazi wenzangu, tafadhali sana mimi nawaomba sana sana. Zingatia niliyokuambia, uoga weka pembeni. Tafuta taarifa. Uwe jasiri. Simamia kilicho andikwa. Kumwambia boss kwamba hii haijaandikwa hapa. Hujamtukana. Pale pale. Hujamtukana. Naambia kabisa hapana, hii sio hivi. Uwe serious. Umenyoosha sura. Kingine nisije nikasahau, idadi ya watu kwenye nyumba. Agent atakwambia kuna watu watatu au wanne. Baba, mama na watoto wawili. Au baba, mama na watoto watatu, wako watano tu kwenye nyumba. Ukitua humo, unakutana na familia kubwa. Watu wameoa, wameolewa, wako humo ndani, wajukuu wako humo ndani. Sasa, umeniambia baba na mama na watoto wangapi, labda watano au sita. Dili na hao hao. Aliyeolewa, ameoa, na wake zao wao wafanye yao. Ukiamua kuwasaidia wewe, tuna moyo wako uwasaidie. Lakini sio lazima. Inatakiwa iwe hivyo. Masaa ya kazi. Usije ukasahau. Yaani nasema kilichoandikwa ndio ufuate. Kuna kulea watoto. Watoto na kazi za usafi na kupika ni vitu viwili tofauti. Naongea hivi kwa sababu gani? Mimi tayari na watoto nalea. Najua changamoto za watoto. Kuna muda unaweza kuwa busy unafanya kitu fulani, watoto wako sehemu nyingine huko wanafanya. Ni hatari sana. Kikitokea cha kutokea, wewe utawajibika. Tunaweza tukachukulia masiara tu, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli. Kuna mtu ametumbukia hapa, amejikuta analea watoto, anafanya kila kitu. Hana cha kufanya kwa sababu tangu mwanzo aliingiza uoga, atafanyaje? Tumeingiza uoga, utafanyaje? Ndio umeshatumbukia. Unaogopa ugomvi, unaogopa matatizo na bosi wako. Lakini wewe unaingia saa hizi. Usiponisikiliza haya naongea, utakuja kuniambia. Fanya vilivyoandikwa. Ukifanya ziada, mwingine atasema hii, yani umefanya labda kwa mapenzi, atakwambia hiyo ndio kazi yako. Na watakieni safari njema. Mungu awatangulie. Ombeni Mungu sana, tangulizeni Mungu. Mungu ndio awe wa kwanza. Mungu ndio awe wa kwanza kwako. Swali, sali, swali, sali. Asubuhi, mchana, jioni, kila saa. Swali. Tafadhali, uoga ukeni pembeni, vaa ujasiri. Mungu atakusaidia. Mungu akujalie. Jamani, mimi napenda mwenzangu akifanikiwa, mimi nafisikia furaha sana. Kwa sababu najua hali za kwetu. Mwingine tunakuja huku sio kwa kupenda, kutokana tu na hali. Kwa haya ya watu ambao wanayapitia, ukikaa chini unasema kama si shida nisingekaa hapa. Mwisho kabisa, heshima. Basi. Haya basi, kama umeangalia na kuomba tafadhali sana, usisahau kubonyeza neno subscribe na tuonane tena baadaye. Bila kusahau kengele ili kila nitakapokuwa ninaposti upate taarifa. Wale wageni, fuatilieni video zangu. Kuna video nyingi sana ambazo zilitangulia mwaka na zaidi. Jinsi ya kupika vyakula, nimeeleza vitu vingi, vingi sana. Kwa hiyo vitakusaidia ukiingia hapa, hautakuwa mgeni. Sawa? Nitarudi tena na mambo mengine mengi tu yanayokuhusu wewe dada wa kazi. Kwa chochote niandikie chini, nitakujibu kwa ushauri, maoni, chochote. Asanteni sana na tuonane baadaye.